في هذه الأوقات katika hizi nyakati قبل أن يبعث النبي صلى الله عليه وسلم قبل متومي صلى الله عليه وسلم كتوميليزا الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى أراد أن الناس تعرف أن هذا البيت الذي بمكة بيت الله الحرام هو بيت مقدس يحميه الله سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى alitaka kuwajulisha hao watu ya kwamba hii al-Kaaba ni nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jeish ja ali hadm al-Kaaba, kulikuja jeshi ambapo kwamba lilitaka kuvamia hiyo al-Kaaba. Wa akhraju ma'ahum adkham hayawan ya'ish ala wajhi al-ard wa huwa al-fil, wakatoa hao watu wakaleta wanyama ambao kwamba ni wakubwa katika huu mgongo wa ardhi, na wanyama wenyewe walikuwa ni ndovu. Hatta yakhaf ahl makkah min hadha alhayawan aldhakhm, mpaka watu wa makkah ikawa naogopa hao wanyama kwa ukubwa wao. Indama qadimu ila makkah, wakati walipokwenda makkah, waqtarabu min baytillah alharam, na walipofikia karibu hiyo nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, aradu an yahdimu alka'ba, walitaka kuivunja alka'ba. Ahl makkah khafu kharaju an makkah, watu wa makkah wakaogopa wakatoroka. واخذوا ينظرون في هذا الجيش ومعهم الفيل, وكانوا ناangalia vile ambavyo kwamba kutatokea pamoja na hilo jeshi. هذا الحيوان الضخم, hao wanyama ambao kwamba ni wakubwa. توقف, walistop. ما استطاع ان يتقدم, hakuweza kusonga mbele. لابد نتامل, tunafaa kuzingatia. حيوان, wanyama. لا يفهم ولا يتكلم بكلام نتكلم به, wanyama ambao kwamba hawazungumzi kama vile tunavyozungumza sisi. Lakinahu yu'azzim Allah, lakini wanamu'azzim Allah subhanahu wa ta'ala. Yakhaf min Allah, wanamuogopa Allah. Mastata'a an yataqaddam lihadm bayt min buyutihim, hawakuweza kusonga mbele kwa ajili ya kuivunja nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min al'ajab annana nara ba'd an-nas al-yawm mimman yad'i al-islam yata'adda 'ala al-masajid, na tunaona ya kusikitisha ni kwamba kuna watu ambao kwamba ni waislamu lakini ni kambi wanapiga vita msikiti. Yasna ashyaan lam yasnaha alhayawanat, wanafanya vitu kwa msikiti ambavyo kwamba hata wanyama wenyewe pia hawafanyi. Hayawan la yataadda ala masjid wa insan aqil yataadda ala buyutillah, mnyama ambaye kwamba hana akili haiwezi kukosea heshima nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utapata mtu ambaye kwamba ana akili yuekosea heshima nyumba ya Allah. Indama يوجه الفيل الى الكعبه يتوقف, وقتي يله ندوفو alipokuwa anakaribia alkaaba alistop. يوجه الى الجهه الاخرى الى اليمن يمشي, wakaangalia upande wa kulia kisha wakaenda. وارسل الله سبحانه وتعالى عليهم جماعات اسراب من الطيور ترميهم, na Allah subhanahu wa ta'ala akatuma vikundi vya ndege ambao kwamba wanarushiwa vijiwe. ترميهم بحجاره, wanarushiwa vijiwe. ماتوا عن بكرة أبيهم, wote wakafa. لم يبقى أحد منهم, hakuna aliyobakia. علمت الأمة كاملة أن هذا البيت معظم والله سبحانه وتعالى هو الذي يحميه, watu wote wakajua kwamba hii nyumba ni tukufu na ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiye ambaye kwamba ana protect hiyo nyumba. فخافوا من الاعتداء على هذا البيت, kwa hivyo wakaogopa kuvuka mipaka kwa hiyo nyumba. Hatta annahum ihtaramu وحافظوا على حقوق من كان يسكن حول هذا البيت, mpaka ikao قريش, ikao makureshi wanaiogopa na kuheshimu ile nyumba na kuangalia haki zake. Fi hadha al-aam, katika huu mwaka, wulida an-nabi sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa. Idhan wulida an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi 'aam yusamma 'aam al-fil, in hadha al-aam alladhi jaa fihi al-jaysh alladhi ma'ahu al-fil, mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa katika huu mwaka ambao kwamba unaitwa mwaka wa ndovu, 'aam al-fil. ولده في يوم الاثنين, متومي صلى الله عليه وسلم alizaliwa Jumatatu. في شهر ربيع الاول, katika mwezi wa ربيع الاول. لم يعلم بالتحديد التاريخ الذي ولد عليه الصلاه والسلام فيه, هل هو في الثالث عشر او في غيره, na haijulikaniwi tarehe hasa ambayo kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa, kama ni tarehe 13 12 haijulikaniwi. ولا يمكن لاهل الاسلام ان يحتفلوا بمولد النبي صلى الله عليه وسلم, نوالا سيو ساوا kwa islamu kusherekea kuzaliwa kwa mtume صلى الله عليه وسلم. لماذا, kwa nini? لان هذا لم يفعله النبي صلى الله عليه وسلم, kwa sababu mtume صلى الله عليه وسلم hakufanya, ولا امر به, ولا hajaamrisha, ولا فعله الصحابه, ولا صحابه hakufanya, ولا التابعين, ولا متابعين hakufanya. فعل هذا اتباع الدوله الفاطميه
الضاله التي نشات وارادت تخريب الاسلام والوانزيشا نكفنيا مambo haya ni watu ambao kwamba ni wafuasi katika hiyo nchi ya Fatimia watu ambao kwamba walikuwa wamepotea فهل نطيع النبي صلى الله عليه وسلم او نطيع اهل الضلال je tunafaa kumtii mtume صلى الله عليه وسلم au tufuate watu hawa ambao kwamba ni wapotovu المحبه الحقيقيه للنبي صلى الله عليه وسلم لا يمكن ان تكون نفعل به كما نفعل بالصغار اعياد ميلاد محبه امتومه صلى الله عليه وسلم اعد من فضلك لا يمكن ان نصنع بالنبي صلى الله عليه وسلم كما يصنع بالاولاد الصغار اعياد ميلاد اتوفاي كمفانيه امتومه صلى الله عليه وسلم كما vile ambavyo kwamba tunawafanyia watoto wadogo kuwasherekea basi كيف نصنع بهذا النبي صلى الله عليه وسلم ما يصنع بالصغار من عيد ميلاد kwanini tumfanyie mtume sallallahu alaihi wasallam jambo ambalo kwamba wanafanyia watoto wadogo kusherekea birthday zao كيف نبتدع في ديني عليه الصلاه والسلام kwanini tuzushe katika dini ya mtume sallallahu alaihi wasallam dini ya Allah hadi ليست بمحبه هي سيو محبه المحبه الحقيقيه اننا ندرس سيره النبي صلى الله عليه وسلم ودائما نتذاكر السيره في كل يوم ليس في يوم واحد مخصص من السنه kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni kwamba tunasoma sira mtume sallallahu alaihi wasallam na sio kwa siku moja bali siku zote hiyo tunasoma sira mtume sallallahu alaihi wasallam wallahu aalam na Allah ndiye ambaye kwamba ni mjuzi zaidi